Sí. Sí. Niko tayari kusikia kutoka kwa baba. Asanteni, asanteni na poleni. Azimio imefika, azimio imefika, imeleta ukombozi. Tunasema shukrani sana kwenu kwa kusimama imara, kuonyesha heshima na imani kwa ukombozi wa Kenya. Tunasema Kenya mpaka ikombolewe, itolewe uongozi wa kiimla, uongozi wa kidanganyifu, uongozi wa wizi, uongozi wa wakora. Sasa ni sababu tuko pamoja, tuko pamoja. Acha, acha wakifanya nini? Lazima askari milioni moja Kenya iko nguvu zaidi. Nguvu ya siasa ni wananchi, si wananchi. Nimeunga mkono Azimio. Azimio imesema gharama ya maisha ishuke chini, bei ya bidhaa muhimu ishuke chini, bei ya unga irudi chini, mafuta ya kupika irudi chini, petroli irudi chini, dizeli irudi chini, sukari irudi chini, stima irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, karo ya shule irudi chini. Ninaunga mkono. Halo, halo, halo. Pili, tumesema tunataka Tsavo ifunguliwe. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Tatu, tumesema tume ya uchaguzi iunge pamoja na Azimio na wale wanachama chorera na wengine warudishwe kwa kazi. Alafu tumeambia Bwana Ruto, wacha vyama, wacha Azimio. Mfano, ulinunua wajumbe wa Azimio, walichaguliwa na Azimio, wabaki kwa Azimio. Kama wataka kutoka, warudi kwa wananchi, wachaguliwa upya. Sawa, hatutaki umalaya ya siasa, hatutaki umalaya ya siasa. Tuko hapa Mama Martha Wangari Karua, tuko pale na Stephen Kalonzo Musyoka, tuko hapo Eugene Wamalwa, tuko hapo na Jeremiah Kioni, Ambesha Faranya, Wajakoa Profesa. Tuko
hapo na TJ Kajuri, tuko hapo na Seneta Moses Kajuri, tuko pale na Babu Owino. Tuko hapo na Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Tuko pale na Seneta Dedama Onakina na wajumbe wengine wako kule nyuma wengi.